wasitisha huduma katika simu ya Huawei. Hii ni habari kubwa sana ambayo ina trend katika ulimwengu wa biashara na uchumi kwa sasa. Na ili kuweza kujua hii kampuni ya Google ilianzishwaje na imekuwaje kubwa kwa kuhakikisha kwamba inatumika kama silaha ya kiuchumi kwa taifa lao. Kampuni ya Google ilianzishwa na vijana wawili ambao wanafahamika kwa jina la Larry Page pamoja na Brian. Hawa vijana walianzisha kampuni hii ikiwa kama project wakiwa wanafunzi wa PhD katika chuo kikuu cha Stanford University huko nchini Marekani. Katika kitu ambacho unaweza ukashangaa ni kwamba katika vita ya kiuchumi inayoendelea kwa sasa, trade war kati ya Marekani pamoja na nchi ya China, ni kwamba nchi ya Marekani inaituhumu nchi ya China kwamba kupitia vifaa vyake vya elektroniki vinavyotengenezwa na kampuni ya Huawei, inatumia vifaa hivyo kufanya udukuzi wa taarifa au siri za nchi kwa kupitia vifaa vyake vya teknolojia. Hivyo basi Marekani inaona kwamba inahatarisha usalama wake pale ambapo inaendesha uhusiano wa kibiashara kati ya mataifa hayo mawili kupitia vifaa vyake vya simu vinavyotengenezwa na kampuni ya Huawei. Sasa basi, katika kuhakikisha kwamba Marekani inashinda katika sakata hilo linaloendelea kwa sasa, imeiamuru kampuni yake ya Google kusitisha huduma ya Android, kutoa huduma ya Android katika simu zinazotengenezwa na kampuni ya Huawei. Kama tunavyofahamu, simu lazima itumie operation system au kifaa wezeshi kitakachokusaidia wewe kama kuweza kutumia WhatsApp, Facebook na YouTube na kadhalika. Na hiyo operating system au hicho kifaa wezeshi kinaitwa Android. Ndicho ambacho kimetolewa kwenye simu za Google au wametoa huduma hiyo katika simu za Huawei na kuwafanya watumiaji wa Huawei kukosa hiyo huduma. Hii inamaanisha kwamba litakuwa ni tishio kubwa kibiashara katika kampuni ya Huawei, kwa maana kwamba watakosa wateja. Na ukizingatia kuna mfumo mwingine unaitwa iOS ambao ni maalumu kwa ajili ya simu za Apple, basi Huawei hawawezi kutumia mfumo huo na kuwasababisha kwamba either wabuni mfumo wao ambao utakosa vitu kama YouTube, Facebook, WhatsApp na kadhalika. Hivyo ni kuwakosesha wateja wengi ambao hiyo ndio mitandao mikubwa duniani ambayo inatumiwa na wateja wengi. Na uwezo ukasema unashika simu ya Huawei au una smartphone bila kuwa na hivyo vitu katika simu yako. Kwa hiyo itakuwa ni pigo kubwa sana kiuchumi au kibiashara katika kampuni ya Huawei. Lakini cha kuzingatia hapa ni nini? Cha kuzingatia hapa ni kwamba hii kampuni ilianzishwa na vijana ambao walianzisha kama project wakiwa chuoni, lakini leo imesimama kuwa nguzo kubwa ya kiuchumi ya kushindana na taifa lingine. Kwa hiyo hivyo basi, wazo lako na ono ulilonao usilipotezee, linaweza kuwa ni nguzo na imara kwa taifa letu katika kugombana katika vita ya kiuchumi baina ya taifa moja na lingine. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa nini ambacho nakimaanisha. Pigana na wazo lako, ipo siku litasimama na kuitangaza taifa.